Amesema kuwa viongozi wa upinzani hawana lolote la kuwafanyia Wakenya. Wandani wake pia wamewataka Wakenya kutokubali taifa kuongozwa kwa misingi ya ukabila, wakisisitiza umuhimu wa kudumisha umoja wa kitaifa na kuchagua viongozi kwa misingi ya uwezo wao wa kuwahudumia wananchi. Haya yalijitokeza baada ya kufanya kikao na zaidi ya mabawabu 10,000 katika ikulu ya Nairobi leo. Rais William Ruto ameendelea kuwashutumu viongozi wa upinzani akisema hawana mpango wala ajenda. Rais akisema kuwa yeye ni fundi wa siasa, huku akiwaonya kutoendeleza siasa ambazo hazina mpangilio. Nitawauliza hawa majamaa maswali magumu. Mambo bado. Ama ni namna gani? Unajua, wanafikiri ya kwamba wanaweza kututapeli. Hawa jamaa mnaona kama wanaweza kututapeli? Atuwakuja watuimbie hapa Kasongo Masiko alafu. Hapana. Mutajieleza my friends. Si tunajua vile sisi ndio mafundi wa siasa. Ama siasa tunaelewa sana. Tunasukuma siasa mpaka inakuwa matusi, mpaka inakuwa nini, lakini siasa ndio inaendelea. Na huku siasa za mwaka 2027 zikiendelezwa, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewataka Wakenya kutokubali taifa la Kenya kuendeshwa na kiongozi mwenye ukabila, akisema kuwa taifa la Kenya halitaki kiongozi kama yule. Taifa linaumia kwa sababu watu wamekosa nidhamu na wanaingiza ukabila. Mheshimiwa Rais anachunga Wakenya wote. Anataka tuwe na continuity. Anataka uchumi upanuke. Kamwe tusikubali taifa letu liongozwe na mtu mwenye hasira. Mtu ambaye anapenda kulipiza kisasi. Mtu anapenda kuchochea. Walizungumza haya katika ikulu ya Nairobi, ambapo rais aliandaa mkutano na walinzi kutoka kaunti ya Nairobi. Na ni unyama mtu kulipwa chini ya minimum wage. Kwa hivyo, our good friends in the private security space, the regulator is here. The Ministry of Interior is here. The Ministry of Labor is represented. We must work collaboratively, working together to ensure that every security company operates within the parameters of the law. Majina kama watchman. Majina kama guard. Nimekubali haya majina yanayowakosea heshima. Na sababu hiyo, vile mmependekeza, najua terminologies hizi bado ziko katika sheria na katika regulations ya serikali. I am instructing all government agencies to expunge reference to private security officers. Mary Kialo, Undugu TV.